Mambo vipi, mimi naitwa Mwanamboka underscore 255 na hii ni Alobo Vibe TV. Behind the camera, amesimama sniper mwenye masafa yake 1989. Ni yule yule, chopole, one to one, unaweza kumfollow kupitia kurasa wake wa Instagram, utakometisha ile kinomanoma. Siku ya leo, namleta Afande Piano. Lakini, tukiachana na Afande Piano, kuna afande mwingine ambaye ameongezeka ni wakike. Tutapiga nao mastori hapa hapa Alobo Vibe TV. Kaka mtu na fari yako, kaka mtu na Lobo Vibe TV. Naishi na familia hii hapa, inakuwaje mzee? Safi dad. Kama kawa. Kama kawa. Mishi zinaenda kama kawaida. Tunamshukuru Mungu. Sogea mbele kidogo. Ndiyo, ndiyo. Afande Piano nowadays ameanza kunawili by the way. Maokoto ameanza kujipata, au sio? Hamna. Bado. Bado kabisa. Okay. Poa, turudi nyuma kidogo. Nimejaribu kucheck mitandao yako ya kijamii. Sawa. Na nimekutana na comment Piano mshikaji yule ambaye ni nyori sawa Afande Piano mwenyewe alikuja aka comment kwenye moja kati ya video ambazo uliziposti TikTok. Wewe baada ya kuona ile comment ulipokeaje jambo? Da, nilipokea kwa uzito mkubwa sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sijatarajia kwa muda huu. Okay. Ya, napaka sasa hivi bado sijaamini kwamba ni ile comment yake itoa. Ndiyo, ndiyo. Okay. Na labda wakati ambao Afande Piano ulianza hizi mishemishe, yalikuwa ni matarajio yako pengine ufanye kazi ambazo zitakupeleka nje na hapa nyumbani kwetu? Ndiyo kabisa, paka sasa hivi bado ni matarajio yangu mimi kufanya kazi ambazo zitanitoa hapa na kunipeleka huko mjini kujitafutia riski. Right. Ndiyo. Okay. Na baada ya comment ya mshikaji ulijaribu kumfuata inbox labda pengine mjaribu kuongea kujajenga nini ili kama ikiwezekana baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani basi pawepo na jambo la heri. Ya, niliwahi kumfuata inbox nini tukachat moja mbili tatu. Paka sasa hivi bado tunazidi kuwasiliana nini. Okay. Tunajenga mdogo mdogo. Right. Ndio. Moto ni mwingi. Ndio kabisa. Poa, lakini tukiachana na yote, before nilizoea kumuona Afande Piano sawa na washikaji zake. Okay, japokuwa wale wengine siwajui kwa majina, lakini nowadays imekuwa ni tofauti kidogo. Afande Piano anafanya challenge na bimdada hapa ambaye yupo mkono wangu wa kushoto. Hii koje na mlikutanaje, ilikuwa wapi? Hao bimdada hapo kwanza kwa majina anaitwa Mrs. Piano. Right, Mrs. Piano. Mrs. Piano. Okay. Bimdada nilimpokea kwa kuwa kwamba alikuwa ni mtu anafuatilia kazi zangu. Okay. Na nilivyoiona talent yake niweza kumuona kwanza ipo na mshikaji wangu na dance naye. Okay. Nikaja kumuona nikasema mtu anajua na mshikaji wangu yule aweza kaweza kumkuza zaidi sana. Okay. Ni bora mimi kwanza nimshike huyu mwanamke nini nimpe hata siku mbili siku tatu mazoezi labda anaweza kaa vizuri. Right. Ndio maana nilimchukua nikamweka kama kwenye kundi tukao nafanya naye kazi. Okay. Yeah. By the way tunajua na ni ngumu sana kwa mtoto wa kike sawa kujishughulisha na kazi za dance. Labda wakati ambao na mwaproach ulijaribu kushirikisha familia yake na wakati ambao ulishirikisha familia. Familia kama familia walikuwa na comment gani? Da, mimi sijawahi kushirikisha familia yake. Okay. Ya, kuna kauli moja tu siku moja aliyokuongelea kuhusiana na familia yake, sema kana kwamba sijui anahitaji sana kuniona. Okay. Ya, right. Kuniona ila mimi sema ndo vile muda kidogo ulikume banabana. Mm-hmm. Siku moja nilikuwa na performance same. Yeah. Ndio nikajikuta nimekutana na mama yake kwenye mazingira fulani. Share timba pengine. Eh, wewe ndio Alaska ameyatimba. Eh, kweli kabisa blaza. Poa. Na umekuwa moja kati ya dancers ambao wanatisha lakini makinoma by the way, sawa? Na umekuwa ukijitengenezea fan base kadri siku zinavyozidi kwenda. Okay? Nikupe hongera kwa hilo. Asante sana. Hongera pia. Asante pia. Poa. Ni ndoto ya Afande Piano one day kuja kuonekana kwenye video nani hapa Bongo. Ni ndoto kubwa kuja kuonekana kwenye ngoma ya blaza Mario. Mario. Yeah. Kwa nini Mario? Nakubali tunachofanya. Ndiyo sana. Nakubali sana kazi zake. Ndiyo kabisa. Mpaka sasa ni kipi ambacho Alaska anajivunia kupitia dance yangu, kuna kitu fulani ambacho nilikifanya? Kitu kikubwa nakivunia katika kazi naifanya ni ule ubunifu wangu. Ubunifu wangu ndio kitu ambacho huanda sana na kivunia sana katika maisha yangu ya. Sema hivyo. Sio kumuongeza shemeji hapa. Hamna. Labda irudi kwake. Utafute kwanza kazi. Mambo. Poa. Poa. Ndiyo. Labda tukiachana na Alaska alivyo kutambulisha. Sawa. Labda uambie watazamaji wa Lobo Vibe TV unaitwa nani? Eh, hey, mimi naitwa Mrs. Piano. Mrs. Piano. Ndio, kipeno naniita Frina. Okay. Ndio. Frina ndo jina ambalo baba na mama alikupa. Ndio. Labda Frina, sawa. Ilikuwaje mkakutana na Alaska? Tukiachana na maelezo ambayo ameyatoa labda ulikuwa ni dance ambao ulikutana na rafiki yake, mkayajenga ende rafiki yake, akawaunganisha na mshikaji, mkakutana, sawa?
Tofauti na hapo, mshikaji aliwahi kufika nyumbani labda akajaribu kuongea na familia, bwana mama angalia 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 mimi nataka binti wako tufanye naye kazi. Ndiyo kabisa, ni kweli kabisa. Okay. Yaani depo nilitokea kwa Kongo, nikafika huku. Nikaanza tafuta tafuta wa kupiga piga na bodensi. Okay. Sasa niko ikaloka nilikuwa nikaloka kwa village huko. Right. Ha, wadada zangu wakanyambia kuko wa rafiki zangu wa moja huko anaitwa Simba na Alaska. Ha, nikasema unyoneshe nao. Wakaenda wakanyonesha nao. Sasa nikaanza na Simba. Sasa nikasema Simba na nyonesha Alaska kwa juu nyazipiga dance na nilifurahishiwa na kucheza kitu. Ndiyo. Okay. Na baada ya kukutanishwa na mshikaji, sawa? Pengine ilikuwa ni kawaida kwa mshikaji kukubalia hapo hapo au kuna challenge yoyote labda ambayo alikupa? Bwana, ili ni hakiki kuwa wewe ni dance basi amsha kidogo hapa cheza tuone. Hii hapana, tulianza fatu kazoezi kadogo. Okay. Mimi nikafurahiwa na gisi iko nacheza na akafurahia na gisi nilikuwa cheza. Right. Yeah. Na baada ya hapo mama anajua kama unajihusisha na hizo kazi za kudance? Hii sana, nilizanzia depo tungali Kongo ko. Ndiyo kabisa. Na wakati ambao ulianza Kongo, sawa. Ulianza kucheza na miaka mingapi? Nilianza kucheza na miaka saba hivi. Ndiyo kabisa. Na wakati ambao ulianza kucheza rasmi, mama mzazi au wazazi wako walikuwa na kauli gani kwa upande wako? Ah, mimi nimewaambia, walikuwa wananiambia sio hivi. Ah, utasirimuka hivi na hivi gisi ningakia disia mamangu. Ah, mamangu akanyelewa wote na babangu akasema ah tumwache tu kunyakili yake inaishie. Okay. Ndiyo. Unaamini kupitia kazi ya dance labda pengine unaweza kutengeneza maisha na maanisha kwenye upande wa kipato. Unaweza yani unaamini kupitia dance unaweza kutengeneza pesa? Ndiyo kabisa. Okay. Una imani hiyo? Ndiyo. Matumaini yako ni kuja kuwa kama nani upande wa dance? Ah, niwe tu yani tu niwe dance tu mkubwa tu. Okay. Yeah. Unatamani kuja kuwa dancer mkubwa? Ndiyo. Okay. Poa, tumeona kina Enjo Nyigu, tumeona dancers wengi sana wa kike hapa Bongo. Na by the way, wametoka Bongo sasa hivi wanafanya collaboration paka za nje. Sawa. I wish na ufike stage hizo, ufanye vizuri, uwafikie dancers wakubwa, sawa? Na nisikuchukulia sana time. Kuna moja kati ya exclusive interview ambazo niliziona ulizifanya. Sawa. Hapo umedai kuwa mlikutana na mshikaji ni kikazi zaidi. Lakini kwenye exclusive hiyo ijapokuwa sitotaja media, sawa? Lakini familia yetu. Okay. Walidai kuwa mshikaji ni boyfriend wako. Hii ikoje? Hey, boyfriend ni mage tuseme KUMI na Jackie boyfriend na kwa aka boyfriend ni rafiki tu. Ndiyo. Rafiki wa kiume. Ndiyo. Sawa. Lakini walio wengi sasa hivi ukiongelea issue boyfriend ina sound ni mpenzi. Yaani mimi sikuwa sana najua mimi kwa sanya tu nikisema boyfriend itakuwa tu ni rafiki tu. Okay. Ndiyo. Mm-hmm. Labda tutarajie inakuwa sio jambo la kawaida. Sawa. Tuelewa urafiki wa kiume na wa kike. Upo lakini sio sana kivile. Unaweza kuanza kama rafiki alafu baadaye wakaja kwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Labda upande wenu ninyi wawili tutarajie labda hilo jambo linaweza likaje ikatokea kesho kishukutwa. Mimi tarajii hilo. Natarajia zangu tu tupige dance tu. Okay. Tuendelee na kazi tu. Right. Mpige kazi. Tishe ile kinoma noma. Yeah. Asante sana kwa time yako na lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Pop TV. Lolote la kuambia? Ndio hivyo sina waambie. Atakuwapenda nini? Ndiyo, nawapenda sana. Okay. Ndiyo. Nirudi kwako baba la baba Alaska. Yakaje? Ndiyo brother. Zeli nachekelea, Zeli shakula hela. Sasa hivi hadi Alaska by the way unatisha sawa. Imekuwa ni mara chache sana kuna kazi za hapa nyumbani ambazo zina uhitaji wa dancers mle ndani Alaska siwemo. Sawa. Labda inapofikia kila project inapokuja director anakupigia simu bwana wewe unahitajika uje kutushoot nini? Hii kwako unaichukuliaje? Da naichukulia kwa kubwa mkubwa sana. Mm-hmm. Kwa sababu so kila director ndo atakao kuja kunipa kama kazi. Okay. Ya kazi zinakuja kwa mpango pia kazi zingine zinakuja utakuta changamoto nyingi sana. Right. Kwa zote tunapambana nazo nini tunavumilia hali. Mm-hmm. Yeah. Anatuona Alaska ulitimba mle ndani. Ilikuwaje? Anatuona kwanza nilipewa order na director Spy. Okay. Kabla director Spy mwenye mziki wake Nyago Man. Mm-hmm. Alianza kuni kani kabla yote kuniibia kama vile na kaumbea fulani. Akanisema okay. Wanangu kuna ngoma inakuja. Mm-hmm. Jiandae kutisha ile no. Okay. Nikasema na isubiri, akaniambia ni piano. Nikasema yeah. Naomba piano si ndio mimi nakubali sana. Yeah, right. Eh.
Kwa ijapita kama wiki moja tu akanicheki spy mkorofi nini. Yeah. Okay. Akanicheka akaniambia nitafute na dansa mwingine wa kundi fulani. Nikachukua kundi lingine tukajumika pamoja tukafanya kazi. Okay. Yeah. Kwenye kazi ya Anatuona video. Ulilipwa? Ya nililipwa. Ulilipwa? Ndio. 5000, 10000, 30000, 50000. 10000. 10000. Ndio. Right. Ni sahihi kwa ukubwa ambao unao sasa hivi upande wa dancers kulipwa 10000? Da. So sahihi kwa ukubwa wangu ambao ninao sasa hivi, lakini na kabla siwezi nikakataa kwa sababu nikikataa leo sijui kesho nakula nini. Yeah. Right. Na wakati ambao mshikaji labda na ku approach, maana tuliona video clip na maanisha challenge za Anatuona ilitumika jezi kutoka upande wako, ilikuwaje? Kuna malipo ambayo yalifanyika pale, bwana enjoy tufanye challenge tu nini tu promote ngoma? Uliwazima for free? For free tu tulifanya kama nini ndugu zetu tu kusupportiana kupush tu muziki wako wetu. Okay. Yeah. Lakini inakuwa sio poa. Kwa sio poa. Wewe hapo lazima utazingatie maji. Ni kazi. Tulitokea kwa vile ilikuwa ni kazi kwa hiyo, lakini hawajafanya hivyo. Right. Yeah. Nyama sana msangu atisha lakini maana labda nalipa kuambia watazamaji wa Alobo Vibe TV ambao wanatuacha time. Yeah, mimi kikubwa cha kuambia wazidi kunifuatilia, wanipe macho, pia nawapenda sana. Yeah. Najua tu nilipo sasa hivi ni hatua ni sema ni kubwa kwa upande wangu kwa sababu nilikuwa sitarajii kama naweza nikafika hapa. Kwa hiyo kikubwa zidi kunifuatilia pale TikTok ndo makuu mengi sana na zidi kuyafanya, pia Instagram, kwa YouTube pote nipo. Na msisahau pia kwa lao uja subscribe channel hii hapa ya Alobo Vibe. Sasa ku subscribe, like na comment pia ili mwe wa kwanza kabisa mwe mnaona mambo yetu. Yes, kila siku one day nini mtakuwa mnatuona kwenye TV hapa Alobo Vibe. Yes, ndiyo sana blaze. Noma sana. Lakini bazoe nikupe hongera, unajaribu kujitengenezea mazingira kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia umewaomba watazamaji kwa kusupport. Ila kuna moja kati ya YouTube channel ambazo nilikutana nazo kwenye YouTube huko. Right? Yeah. Ninatumia jina lako. Ni YouTube channel yako? Ndiyo, inatumia jina langu, YouTube channel yangu. Waombe basi watazamaji watasupport nini? Ya mimi cha kuomba pia watazamaji wa Alobo Vibe, nikizani mpo wengi na wingi wenu pia mkienda kule kunisupport kwenye channel yangu kusubscribe, right, mtakuwa mmetisha kinoma sana kama ni support na kunipa hatua kubwa sana. Okay. Yeah. Mimi nakushukuru sana wao walikuwa na simu mwisho, naitwa Mwanamboka underscore 255 na hii hapa ni fari yetu sote. Biende kamera amesimama chopole 121 sniper mwenye masafa yake 1989. By the way, mshikaji anajua. Right, anaitwa Alaska. Nowadays, anaitwa Afande Piano. Anajua, anatishe ile kinoma noma. Na I wish, natamani tumpushi, tumsupporti ndugu yetu afikie malengo yake. Right, mimi nawapenda sana kwa kuwa watazamaji wa Alobo Vibe TV au supporters wa Alobo Vibe TV, mpo makini na ndoto yetu ni kuwapush washikaji, ni kuwapush wenye vipaji wafike sehemu husika. Tunapenda sana. Bye bye.